My friend, kumeharibika. Yeah, kumeharibika sana. Kuna watu wamechokoza urafiki yako. Oh, anamuongelea, oh, ati hawezi, hawezi. Ebu ambia watu kitu. Arrogant. You can't abuse useless people. Takataka. Labi. Rafiki ni rafiki. Natumai wamesikia hiyo. Lakini najua si mimi peke yangu rafiki yako. Kwanza wale wa Kongo. Ule wa Kongo uliniambia ni mtu nani? Kongo kuna Mutombo na wale wengine. Yo jina. Kuzuri tu ni best yako. Ama vipi? Wachana na nganga. Sasa umekasirika? Ni jina tu ya best yako ama vipi? Sitaki kisirani ya watu. Umefikia ni kama ndao kunionyesha zile za acha nikuache kabla zikuamke. Dokta ni aje? Nasikia kwako ndo kuna watu wengi. Watu wanazaana kwako. Unawapea nini? Ni ukweli ama ni uongo? Yes, but rape. 8 years consecutive. Ili watu kusani zaidi kwa mwaka nani? Kula mahindi sana. Na uliendea census. Jose, leo ndio nimeonlisa tu saa hii nimefika. Weta rose tionje. Nimeonlisa tu leo. Census. Namba yetu ni ngapi? Nifanya vizuri kuendea census. Lakini kabla tumalize, uko na yapi ya kuambia watu kuhusu chama yetu? We pledge allegiance sisi wenyewe kwa chama cha papa na mama. Ya mwisho. Usanisha basi na chanya. Usanisha panya na paka. Usanisha nyama kwa nyama. Usanisha mama we. Mabari ya toka buza tulifika. Waweke fensi tunadukaga ukuta. Kama mafisa tuachage ta mifupa. For that, subscribe. For that, subscribe.